bikira yangu itarudi, basi na watu endelee kupumua. Lakini kama bikira yangu haitorudi, basi na watu wateseke mpaka kufa kwao. Kama hichi kitambaa kitateketea, basi na hawa watu wateketee. Lakini kama hichi kitambaa hakitoteketea, basi na hawa watu endelee kuwa hai. Mama! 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 Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Unajua Sha, tangia siku ya kwanza nilipokuona nilivutiwa sana na wewe. Ni kijana mmoja handsome sana, yaani hauniishi kwenye akili yangu, kila muda nakukumbuka, kila wakati nakufikiria. Yaani kiufupi nimekupenda. Jambo la kwanza nahitaji uwe container. Yaani nahitaji uwe show ambazo utakazoandaliwa za kwenda nje ya nchi, na kokote ambapo utapokuwa unaelekea kufanya show huwa unaenda na mzigo wangu, sababu utaandaliwa show za kwenda Kenya, Uganda, ikiwezekana hata Marekani. Lakini unatakiwa ubebe mzigo wangu usafiri nao. Kuna watu wahusika kabisa wataenda kuwapatia huko, na kuna chochote kitu kitaingia nje ya show yako.
Kama utakuwa utalishindwa hilo, utatumia njia ambazo wanatumia wasanii wengine ambao wana maendeleo, lakini sio kama njia hiyo ambayo nilokupa. Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu. Alafu jambo moja tulichoongea hapa, nikisikia umemwambia unamwita si ni bosi wako, nikisikia umemwambia sitaacha hivi. Yaani sitaki kusikia kwa mtu yoyote, kwa maana hapa tupo wawili tu. Ukimwambia sichelewi kukugeuzia kibao, na nikimwambia maisha yako yatakuwa hatarini zaidi. Kwa hiyo hapa wewe cha msingi mawili: kukubali siona wasanii wanafanikiwa kwenye muziki. Wengine wanapita hizo njia na wanakuwaga hawana muda mwingi wa kufikiria, kwa sababu watu wanatoka mbali sana, wanatoka kwenye maisha magumu. Kwa hiyo kama utakuwa umehafiki, nenda katafakari, ila sio jambo la kuchukua muda mrefu sana. Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Yule madega vipi yule? Au ndo kashaiba? Yaani mama yule amesharibu tayari. Maana sio kwa mbio hizi. Mzangu. Makubwa. Tuondoke. Simu kama tuondoke. Twende basi Aziza. Hebu kazana bwana wewe, tabia yako mimi siipendi hiyo. Pumbavu. Mama sana kwa. Wewe Aziza, mbona pali kama ile? Aziza mwanangu, hiyo zahama ingine hiyo. Hali kama hiyo atakuliaje wewe mimba yako? We mama, si alikuwa mzima ule Abdul? Yaani huyu kanipa zahama mimi mama yake. We Aziza, ina maana amekupa mimba ipo katika hali kama ile? Hapana, alikuwa mzima. Hiyo mimba hiyo mzigo wote nimebeba mimi. Mwana mwenyewe kama vile hali kama ile. Anaweza kumlea huyu? Mwanangu, kia nikikwambia, lakini hausikii mtoto wewe.
Sasa ulikuwa unaogopa nini? Wewe acha. Kwanza yule kakako wewe. Sijampenda kimapenzi. Nimempenda kwa sababu ya pesa zake na ubabe wake. Yaani kitandani hana kitu kabisa. Haipo vizuri kitandani. Ila kwa wewe umenifurahisha sana leo. Lakini Shem, Nimekwambia sitaki uniite Shem. Niite jina langu Zawadi. sawa. Zawadi, ninavyoona ndoto zangu zinaenda kupotea. Hapana. Mimi nitakupambania. Nitakuwa pamoja na wewe. Babu alikuwepo ile siku tuliyokuambia ufike, lakini wewe haukuja. Hata hivyo ameacha maagizo, na hayo maagizo msikilize Chumo. Nisikilize. Maagizo ni yale yale aliyoacha babu, kuwa utembee na mimi mpaka asubuhi. Utapigania ndoto zako mpaka ufike unapotaka. Sikiliza Zawadi, najua unanipenda, lakini naona kabisa nipo gerezani. Nitakufanyia kila kitu unachokitaka, tutafanya, utafurahi sana, lakini bado mimi nipo kwenye gereza. Afu gereza yake sijui natoka lini. Wewe nimekwambia usiwaze kuhusu. Kwa hapo usiwaze. Yaani ondoa shaka kabisa. Najua hofu yako kubwa ni brother, lakini yule namweza mwenyewe. Lakini sasa nakuomba fanya yako yote brother asije akajua hiyo. Akijua nitakosa hapa nyumbani. Yes. Nakupenda sana. Asante. Wewe una azimu? Mimi si mama yako mimi. Mnaweza hata kukuzaa wewe. Sasa nisikilize. Kama shetendo hayo, bora mume wangu anipe talaka. Shaka. Wanakujia na pesa wanakuteka. Mimi nakusihi usiniache peke. Nitaumia, nitabaki mpweke, nikilia kimya moyoni mchana na usiku. My feeling, I'm feeling. Babe, Oh baby, my feeling. hivi tutaishi hivi mpaka lini? Ulisema utanioa. Na kipindi ulikuwa unaongelea masuala ya kunioa. Lakini nashangaa sasa hivi hata kuongea uongee. Sasa tutaishi maisha haya mpaka lini? Hilo wazo liko na liko vile vile, hakuna kilichobadilika. Ila kama unavyojua niko busy sana na hii kazi ambayo naifanya. Kuna wakati nakosa hata muda wa kuenjoy na wewe, kufurahia na wewe. Natamani muda mwingi ningekuwa nafurahia,
ila kale, na hii inapambana kwa sababu ya maisha yako, ili tuishi kwa furaha. Ila nilichokuwa nawaza, kwa nini nisikujengee kwanza nyumba? Maana mambo ya kupanga haya, mara unagombana kwenye nyumba, mara kuanza kusumbuana, hiyo inakuwa sio nzuri. Sipendi nione ukiwa unasumbuliwa. Natamani muda mwingi uwe na furaha. Umefikiria vizuri sana. Nikisha kuwa na nyumba yangu mwenyewe, yaani kwanza hapo ulichoongea ni kizuri. Kamilisha kwanza kuna swala ya nyumba, alafu yakisha kamilika wanakujia na pesa wanakuteka. Mimi nakusihi usiniache peke. Nitaumia, nitabaki mpweke, nikilia kimya moyoni mchana na usiku. Mangu gani? Unashangaa nini na hayo maji? Mimi nilifikiri umeniwekea kipaja cha kuku. Mmeo nimesafiri, nimetoka safari na kula kipaja cha kuku na ugali. Unaniwekea mitembele sasa ndo nini? Umetumia lako ni kipaja cha kuku? Au unaongea tu? Umesema unaenda safari kwa toa sababu muda upo huko kwa wanawake zako. Wewe maneno hayo aliyokuambia nani? Kwani mimi sijui? Mimi najua vizuri sana. Nikwambie we baba we. Kwa hela zako wewe unazipeka nyumba ndogo. Hapa sikuta tutakula kisamvu kwa matembele. Alafu umekuja nataka kipaja sikioni. Hiyo hela kipaja inatoka wapi? Aliyokuambia hivyo nani kama mimi naona yake huko pembeni? Kamuulize vizuri. Kwani mimi sielewi? Mimi najua vizuri sana na nimeambiwa. Sawa? Wewe mzee mbaya sana wewe. Akota kipaja kipata wapi? Kipaja kitaka wewe. Unajua kitu kimoja, hii yote shauri ya kuzoeana. Mkizoeana sana, mnataka kufanana ndio unaanza maneno. Mimi najua tu. Nisikize wewe mzee, ugali utakula huo. Sasa sikiliza wewe, ngoja kwanza. Nani wewe, njoo basi kwanza. Njoo tuyapange vizuri. Wewe Mwamvua? Yesu. Kama nilivyokuambia awali, nimejaribu kumtafuta sana Chape, lakini bila mafanikio. Na pia kama unavyojua kwa Chape hajanipatia mzigo wangu. Na je, sijui utakuwa unafanikiwa kumuona? Mr. Sadala, haina haja kupepesa wala kukudanganya. Mgao tayari ushatoka. Mgao tayari umeshatoka? Yeah. Kwani uelewi nini? Sadala, mpaka sasa unaishi ni kwa huruma yetu sisi. Ila sisi tushapewa oda na tushapewa pesa. Tuweze kukupoteza katika ulimwengu wa dunia. Sura yako haitaki kuonekana katika ardhi hii. Na hatuna muda mwingi sana wa kutaka tukawa tunalumbana na wewe. Usitake nikafanya maamuzi hadi hii nikaja kuitumia. Ni kwa ajili tu hatutaki kudhulumu nafsi yako mara mbili. Okay, fine. Nimeelewa. Tumefurahi sana kukuelewa. Nimeelewa. Hiyo pesa mimi nimesamea. Pesa inatafuta. Safi. Go. Labda nikuambie kitu. Nadhani sura yangu naijua vizuri. Mimi sio mtu wa kuzungumza sana. Mimi waga ni mtu wa vitendo. Ninachokuelekeza ibidi ufuate. Sasa basi, fanya kama tujawahi kuonana. Toka. Mdogo wangu, nimekuita hapa siri yetu mimi na wewe. Yaani mdogo wangu wewe kweli umefundwa. Umepelekwa polini. Kila kitu unaambiwa kabisa kule polini, yani kwamba mdogo hili swala hili baya
na hili zuri. Ukiliona hili zuri iliseme, ili baya iliweke pembeni, iliweke rohoni mwako. Lakini mdogo wangu wewe kwenda kumwambia maneno ya uongo shemeji yako mpaka mimi ananikasirikia, yani kabisa sina talaa na mke wangu. Umekwenda kumwambia sijui mimi na mwanamke pembeni. Hivyo kweli hiyo? Kweli mtoto wa kiume anakuwa hivyo? Kweli mtoto wa kiume kweli anakuwa hivyo? Hivyo sivyo. Hapana brother. Mimi shemeji sijamwambia kitu chochote. Ulimwambia nini? Sijaongelea mambo yoyote kuhusu wewe. Hujamwambia chochote? Sijamwambia chochote kabisa, nakwambia brother mimi. Sasa kwa nini anakasirika kama vile? Na mimi niko na wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Shemeji kuna siku niligumiana naye kwa mganga. Na sikujua kwa mganga alikuwa amefuata nini. Kwa mganga? Nimekuzoea na sijui nilikuwa nachelewa nini kwa na wewe. Mapenzi yananikesa moyoni, nimekupa roho yangu ya dhati. Lakini Zawadi, kweli nikiacha mikataba ya bosi chako kweli utaweza kunisaidia kweli? Mbona kama kuna tatizo, mbona umekaa kimya? Nimekuuliza hivyo hujanijibu. Umekaa tu kimya hivi. Nikamsikilize kidogo dakika mbili. Lakini na yeye aliniona. Ulimuuliza kama umefuata nini? Kumuuliza mambo hayo. Basi mimi mdogo wangu, mimi nilifikiria wewe umekwenda kumjaza ombea yule, nikajua mdogo wangu kweli kasema maneno haya. Brother, labda nikwambie kitu kimoja. Niambie. Hapo inabidi tu ufuatilie kwa umakini. Ukae naye chini, umsikilize anachokisema. Na hilo swala inabidi ulifuatilie haswa. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Wewe nyamaza kimya, kaa kimya, mimi mwenyewe nitayamaliza, sawa? Mimi nitamweza wewe, namweza, nitamaliza kila kitu. Hawezi kunizidi ujanja mimi yule. Wewe anaenda kwa mganga kwenda kufanya nini? Anataka kuniroga au kitu gani? Basi mimi bwana mdogo wangu nilikuwa nakufikiria vibaya. Lakini nakuomba mdogo wangu, usiseme ute, wewe nyamaza kimya. Kama hujui kitu, sawa? Mimi mwenyewe nitayamaliza. Sara kuelewa brother. Na kuelewa, sitomwambia chochote. Kwa kikubwa wewe fuatilia tu haya. Basi haina taabu, haina taabu. Twende zetu ndugu wangu. Nipitia hiki hicho kwa sababu nimefikiria mbaya. Nisamee brother, nisamee. Mr. Sadala, naomba uniambie ukweli. Shape yuko wapi? Shape yuko wapi? Sadala, naongea na wewe. Shape yuko wapi? Sadala, ina maana unielewi? Kama nilivyokuambia awali, kuwa Shape sijui alipo, na pia pesa zangu ameondoka nazo, hakunilipa. Nakumbuka siku ya kupotea ule mzigo, nimekuona eneo la tukio, alafu leo unanikatalia kwamba Shape hujui sehemu gani alipo. Kaka, mimi sijakataa, lakini nikihitaji kujua ukweli wote mtafuteni Jefu. Ina maana wewe, Jefu na Shape mnahusika kwenye hili tukio? Sawa, lakini nataka kujua
Shape yuko wapi? Kaka, hata ukinifanya chochote kile, mimi siwezi nikakujibu zaidi ya kuhusiana na kwamba huyo Shape sijui alipo. Naomba unitajie, maana mimi hapa tunaongea kirafiki. Kistaarabu tu. Uniambie Shape yuko wapi? Umepata fursa nzuri sana kuzungumza na mimi. Lakini angekuwa Mr. Chakoda, aongei mara mbili. Nadhani unamjua. Yule mtu ni gaidi. Kama unataka ufie humu ndani, endelea kunificha. Lakini kama unataka utoke humu ndani, naomba uniambie ukweli, Shape yuko wapi? Kama nilivyokuambia, kuwa mzigo mimi sina. Na huyu mtu unaniulizia hapa, sijui alipo. Pia amenidhulumu. Sijui kabisa alipo, ameenda wapi sijui. Yaani hapo sawa sawa na sijui niongee nini. Unataka usiende kuangalia familia yako nyumbani? Unataka ufie huko? Mimi naongea kistaarabu, lakini mwenyewe Mr. Chakoda akija kujua hivi, maisha yako yatapotea. Familia yako italia. Umepata bahati leo tunaongea mimi na wewe kistaarabu, lakini Mr. Chakoda hana mambo haya ya kuongea muda mrefu. Na ndio maana nakuuliza, mzigo uko wapi kistaarabu? Kabla Mr. Chakoda hajalisikia hili. Kaka, unahitaji niongea kitu gani ili unielewe? Nimekwambia kwamba huyo Shape sijui alipo. Mkihitaji kujua ukweli wote muulizeni Jefu. Kwa hiyo nataka kuniambia alichanganya mapenzi na kazi. Yeah. Na hata hivyo tuwe makini sana. Na wasiwasi, mzigo umeuzwa. Na kama mzigo umeuzwa, watakuwa na hela nyingi sana. Sasa bosi, tuwe makini. Kwa sababu hela walizokuwa nazo, wana uwezo wowote cha kufanya juu yetu. Sasa mbona kama sijakuelewa? Ina maana Jeff atakuwa anashirikiana na Shape? Na uhakika na hilo. Kwa sababu uoni mlilengo unaenda tofauti na sisi tunavyotaka bosi. Sasa unaweza ukajua amejificha wapi kwa sasa hivi? Kwa hilo tujitahidi kufanya upelelezi. Kwa sasa siwezi kufahamu. Sasa mimi naona mpango uliobakia, wewe unatakiwa uingie katika mpango wao. Sawa. Jifanye kama na wewe unahitaji kunisaliti mimi ili uwe nao pamoja nao. Alafu kama tutafanikiwa kuwapata, pesa zitakazopatikana nitakupa nusu yake. Sawa basi. Ili wewe ukafanye maisha yako. Na mimi sitohitaji tena kuishi katika nchi hii. Nitasogea kidogo kwa ajili ya kutuliza akili yangu. Kama kutoka kuna mambo yote ya kibiashara ambayo unataka msaada kutoka kwangu, basi utanitafuta, tutaelekezana baadhi ya vitu. Sababu tukiendelea hii itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya kabisa upande wetu wote. Sawa bosi, hilo limeisha. Niachie mimi. Nitafanya kila njia na atajulikana sehemu gani wapo. Tutafanikisha jambo hili. Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia ya mapenzi si mali, hata kama sina mali. My feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Anakuwa hii dunia pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya. Yajua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo ya mali. Kuna siku tatambua